الحمد لله الذي رادانا على روحه وعفانا في الجسد وأذن لذكره الحمد لله الذي بنعمته الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات الحمد لله على كل حال والصلاة والسلام على رسول الله نبي محمد صلى الله عليه وسلم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله يحب التوابين ويحب المتطهرين وقال سبحانه وتعالى فلينظر الانسان مما خلق خلق من ماء دافق صدق الله العظيم ثم وبعد تنبودي كوانزا كمشكور منيزي منغو سبحانه وتعالى عز جل اليجالية كما بنزي yake na hikma zake akatuwezesha tukabakia tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni adimu sana, kwani kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwapa viumbe wake ambao hawakudai wapewe, na kuna vitu ambavyo waje wanavitaka lakini Mwenyezi Mungu hawapi, na kuna wengine ambao wanavitaka na wakapewa. Kwa hiyo kuna mafungu mbalimbali, unaweza ukalitaka jambo Mwenyezi Mungu asikupe, na kuna yule ambaye hakuliomba yeye akapewa tena kwa nafasi, na kuna mwingine akaomba na akapewa vile vile kile alichoomba na cha ziada akaongezewa. Sasa tuangalie hapa, ndo kuna mifano hai kwamba kuna ndugu zetu tayari wamesharejesha roho zao, waliutamani mwezi mtukufu wa Ramadhani waweze kuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo hilo, na wao ilikuwa ndo mapenzi yao na ndo maomba, waweze kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hakuwapa nafasi hiyo, hakuwapa katika hali hiyo anayoitaka. Si kama labda Mwenyezi Mungu amewadhulumu, bali muda wao umeshafika, na hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anavyopanga yeye hana wa kumuuliza, hatokezei wa kumuuliza Mwenyezi Mungu suala lolote. Kiumbe yote, dola yoyote, mataifa yoyote, mbabe yoyote, jeuri yoyote, hawezi kumuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini ukalifanya hili? Na kuna watu hawakutaka Ramadhani ama mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa wao kuja wanaona kama ni jambo ambalo lenye kuleta uzito katika maisha yao. Ndio maana wengine huama katika miji, inapokuja Ramadhani wakenda kwenye miji yenye nafasi ambayo watapata kula kwa wakati. Hawakuitamani Ramadhani, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa Ramadhani, akawajalia wakafika katika muda wa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wao wenyewe ndio wamekataa kwa ajili ya kuikimbia, na wengine wanakula kisirisiri majumbani, wanajifanya wajanja. Na wako wale ambao wameomba maombi, ya Rabbi tujalie sisi tuweze kufika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawajalia wakafika. Na hapana shaka ndio akina sisi, sie tunatamani mwezi wa Ramadhani uwe unakuja na uwe unatufikia. Pale unapokuwa haujaje, tunautamani. Kama kweli mtu ni muumini na ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu na anajua faida ilo kuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo utamani Ramadhani ifike, tofauti na wale ambao wavunja jungu, sijui wanekufanya maasi mbalimbali, wanaiona Ramadhani huwa wanafanya vituko kuikimbia ile Ramadhani
isiwafikie. Na leo ndo tunaona hivi, Ramadhani hiyo inaondoka. Muda mchache tu, tushamaliza kumi la mwanzo, sasa tunakwenda nalo kumi la pili kulimalizia. Tujue kwamba itafika muda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwaka utakuwa sawa sawa na mwezi. Na mwezi utakuwa sawa sawa na wiki, na wiki itakuwa sawa sawa na siku moja tu, na siku vile vile itakuwa sawa sawa na saa itakuwa kama dakika, na dakika itakuwa kama sekundi tu. Basi hii ndio hali ya maisha, watu itafikia muda maisha yao wataishi katika hali hii. Wazee wangu wapendwa wa Kiislamu, unaweza ukatamani jambo Mungu akawa hasikupe, ana hikima yake, na unaweza ukalitamani akakupa, na unaweza ukatamani akakupa na ziada baada ya kile ulichokitamani. Mwenyewe siri yake anaijua Allah subhanahu wa ta'ala. Tusitake tena kupekua siri za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna ndugu zetu ambao walitamani kuweko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wamesharejesha roho kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa wale ndugu zetu waumini wa Islamu, basi Mwenyezi Mungu awape kila la kheri katika safari yao ya umauti huo. Mwenyezi Mungu ajalie ndugu zetu, wazee wetu waliotangulia, mashehe zetu na walimu wetu, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, awape nuru za huko walikoelekea. Mwenyezi Mungu ajalie mambo yao yende salama, na sisi Mwenyezi Mungu ajalie tuishi salama, na tukiondoka duniani tutamke kalima tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, lilo kuwepo leo kwa muda huu, tunatakiwa lazima tuangalie, na kama tulivyoanza katika aya, tumeanzia wapi katika ufunguzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahirina. Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia, na anawapenda wenye kujitoharisha. Na hapa ndo tutapoanza hapa. Mwenyezi Mungu ameweka tohara na toba, ameweka mambo mawili kwa pamoja, anayazungumza kwa wakati mmoja, kuonyesha kwamba tohara mbali na vile vile toba mbali, au toba mbali na tohara mbali. Watu wasije wakafikiria kwamba siku hizi natubia. Unawezekana ukawa unatubia lakini ukawa hujajitoharisha. Ikawa umetubia lakini tohara bado, umetubia hufanyi yale maasi kwa kuwa ndo umetubia, lakini huchukii maasi. Ikiwa hujachukia maasi, basi hapo tohara bado. Ili mtu aonekane toba yake inakwenda na tohara, ayachukie yale mabaya ambayo alokuwa akiyafanya, ili ingie tohara na yale ambayo mabaya mengine kinyume na yale aliyoyafanya yenye kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Yale ambayo yenye kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, basi hayo anatakiwa vile vile kwa grupu yote. Sio kama mtu alikuwa mzinifu basi abakie miezi zini, lakini anawafurahia wenye kufanya zina. Kama mtu alikuwa mlevi aseme mimi si mlevi, lakini watu wakilewa anawaambia wewe bwana unalewa, mimi sasa hivi nimeacha tu, ulikuwa hunishindi mimi kwa kulewa. Ulikuwa unishindi mimi kwa kulewa, lakini sasa hivi nimeacha, nimetubia. Kwa hiyo hapa haitokuwa ni toba, au hii haitokuwa toba mpaka mtu ayachukie yale ambayo yote Mwenyezi Mungu yanomkasirisha, halafu vile vile awachukie na wale ambao wenye kuyafanya. Na hapa ndo panapo mtihani, kumchukia kiumbe kwa anayoyafanya. Kwa anayoyafanya tu usimchukie yeye yule kiumbe. Pana ubaguzi hapa. Yaani achukiwe kiumbe kwa yale anayoyafanya, kwa maana matendo yake anayoyafanya ndiyo yalete machukizo, sio achukiwe yule kiumbe. Kwa mfano, inaweza ikatokezea jambo, umegombana na mtu, basi sifa ya mcha Mungu kagombana naye mwenziwe, basi yule mcha Mungu utamuona hisia yake juu yale maovu aliyofanyiwa,
au kwa yule ambaye anogombana naye kwa kutokana na maovu anayoyafanya yenye kumkasirisha Mwenyezi Mungu, basi mcha Mungu huchukia kwa vitendo vya yule mtu aliyofanya. Na yule ambaye amekafilika na Mwenyezi Mungu akichukia huchukia vitendo alivyofanyiwa, na humchukia mpaka yule kiumbe ikafika muda akapeleka kesi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakasirika kwa kutokana na matamshi mtu atakayoyatamka pale wakati wa vurugu lile ama lile jambo ambalo kafanyiwa yeye hakulipenda. Wanaweza watu wakagombana ugomvi wao binafsi, basi wakaishia mashtaka kumshtaki Mungu. Na hili ndo linatokezea sana, hususan hata majumbani, watu wanapokuwamo kwenye ndoa, wanapokorofishana, ikiwa talaka tena wakati huo inaning'inia, wakati wote inaweza ikatoka talaka, basi watu sasa hupeleka kesi mpaka kwa Mungu aliyeumba, anakosolewa Mungu. Halichukizi lile la pale tulinofanyika, au mtu hachukii kwa yale ambayo aliyofanya tu, anachukia mpaka umbile la kiumbe ambaye amemuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa mfano ndani ya nyumba watu wanaweza kagombana, wakagombana vizuri, basi mtu utasikia lizame lile pua lake. Sasa pua imekuhusu nini? Mmegombana nyinyi, sasa unapeleka kesi kwa Mungu kwa maana pua kaliumba vibaya au vipi? Tisame jicho yake. Ndio maana Mungu akakufanya hivyo. Ndio maana Mungu akakufanya hivyo. Hususan kina mama wanapogombana, ndio kabisa mtu anakunja nguo hivi. Tisame vile alivyo. Tisama vile macho yake yale. Macho mabaya kama tochi. Kesi sasa inakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ndiye aliyemuumba yule kiumbe. Ndiye ambaye alimuumba yule kiumbe, lakini na yeye kiumbe anasababisha kufanya kero mpaka na Mwenyezi Mungu aweze kupatikana, Mwenyezi Mungu aweze kuyapata mambo ambayo yatachukiza vile vile. Tizama vile uso wake. Tizama, ndio maana Mungu kamuumba hivi yule. Na Mungu kamuumba mfupi makusudi. Je, mlikuwa na miadi? Ulikuwa unaelewa wewe kwa kuumbwa kwake mfupi? Mungu kamuumba mfupi makusudi. Na watu wafupi wana matata we. Wapo watu namna hiyo, wanasema watu wafupi wana matata. Usije ukaomba ukapewa mume mfupi. Hey, hatari kweli kweli. Vijitu vifupi machachari. Namna hii, haya ndio mambo ambayo yanatokezea na yanafanyika katika hali mbalimbali. Na wengine wakwambia si wafupi tu, hata mijitu mirefu na inakera. Jitu likiwa refu na mambo yake ya kero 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 kero. Sasa we una mipango na Mungu? Je, unamkosoa Mungu juu ya maumbile yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba kwa waja wake? Unakosoa nini? Kwa hivyo lazima tuwe na tahadhari. Inna Allah yuhibu tawabina wa yuhibu mutatahirina. Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia na wenye kujitoharisha. Ina maana ndani ya tohara vile vile au ndani ya toba, mtu asiyakurubie yale maovu na awe anayachukia na wala asichangie maovu hayo, basi hiyo ndio itakuwa tohara njema. Na kwa bi maana hiyo, ina maana hapa sasa tunataka kuzungumzia suala zima ambalo tumekubaliana leo inshallah tufikishiane ujumbe, jinsi gani ndoa zinavunjika, hususan ndoa za wake wenza. Ndoa za ambao watu ni wake wenza, kina mama wanapopata uke wenza, au mwanamme anapozidisha wake, kama alikuwa na wawili au mmoja akaongeza wa pili, wa tatu mpaka wa nne, hapo ndio kifungio cha ndoa, basi tena hakuna wake watano na sita. Jambo ambalo hivi sasa halikubaliki, jambo ambalo hivi sasa limekuwa gumu, jambo ambalo limepandiwa mpaka na makafiri. Inafika muda mpaka mila nazo zimeingia, wamezoea hususani wa Zanzibari, wa Unguja na Pemba, tumezoea mke mmoja mmoja, na sisi tunajifanya kwamba hapa ndiyo sehemu ya dini.
Tumejiwekea kwamba Zanzibar dini ndio asili yake na ndio mwenendo wake. Alhamdulillah, mashallah. Lakini kuna mambo bado yana utata, hususan ndoa ya wake wengi. Inaonekana kinyume na inaonekana kama ina makosa na inaonekana haifai na haitaki kujulikana mpaka sasa hivi. Kila mmoja anajitia pambani, si wanaume, si wanawake, ndoa za wake wengi hivi sasa zimekuwa tatizo. Hususan ndani yake ikiwa haikutambulikana ilmu yake. Na kwa nini Mwenyezi Mungu ameyafanya haya? Kwa nini mpaka akaamrisha hivi? Watu tu wamekamata aya wanakwenda nayo na wengine wanaichukia aya hiyo. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa arba'a fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema ni wanawake waliokupendezesheni nyinyi. Ndio sie vidume tunaambiwa wanaume sie. Sasa kama nyie mtanuna wanawake nuneni. Vidume wanaambiwa, inaletwa taarifa kwa mfalme Allah Jalla wa Ala, mkuu ambaye hababaishwi na wakuu hawa kujipa ukuu ukuu katika miji hawa. Yeye ni nani? Ni mfalme wa mbinguni na ardhini. Anawaambia vigogo wanaume, fankihu ma taba lakum minan nisa. Oeni katika wanawake waliokupendezesheni. Lazima mwanamke anayeolewa basi mume kavutika na mwanamke huyo, ndio maana anamuoa. Na ukiona mwanamume kakaa na wewe hataki kukuoa au ameanza kwa kukuzini, basi huyo hakukupenda, anakuharibia. Na ndio maana ndoa zinoanza na zinaa zinakuwa ngumu, kwa sababu wanakuwa washajuana, wote wamejifanya wajanja kukwepa ile amri ya Mwenyezi Mungu kwamba watu waoane. Wao wameanza kuziniana. Angalia wewe, ndoa za kukamatia zote zina mashaka. Tunasema hivi vitokezee tu watu kutubia, wakakubali kutubia, lakini ndoa za kukamatia nyingi ndio ambazo zenye mashaka. Oeni wanawake waliokupendezesheni. Sasa hapa ndo pana kazi. Kila mmoja alochagua pua, alochagua nyusi, alochagua miguu kwa mwanamke huyo, kwa sababu wachaguaji ndio si wanaume. Kuna mwingine kachagua pua imepigwa pasi anavyoiona. Utafikiri wakati wa kuumbwa alikuwepo yeye. Tena basi ndio itamvutia yeye pua. Sasa je, kama mtu ataoa kwa sababu ya pua tu? Pua tu ndio ile mpelekea aoe. Je, dini ataipata wapi? Si atabakia na pua yake na makamasi tu basi. Dini ataipata saa ngapi? Na ikiwa mtu kaoa kwa jicho tu, jicho hilo wakati mwingine hutokezea, ikaweza ikatokezea ajali, jicho hilo likaja likatofuka ama likapata accident, au akawa pengine siku hiyo kaamka jicho hakulipenda. Lakini ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitaja sifa mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Lakini moja kati ya hayo manne alisisitiza farfar bidhati dini tarbati ya daka. Tafuta sana mwanamke mwenye dini. Tafuta sana mwanamke mwenye dini. Mikono yako ndipo itakapobarikiwa. Ukitafuta mwanamke mwenye dini. Ukitafuta mwanamke mwenye dini, basi ndipo mikono yako itaweza kubarikiwa. Lakini mtu kama atashindwa kutafuta mwanamke mwenye dini, mikono haitaweza kubarikiwa. Farfar bidhati dini tarbaki yadaka. Tafuta sana mwanamke mwenye dini, basi mikono yako ndipo itakapobarikiwa. Lakini kinyume na hapo, haitoweza kubarikiwa mikono hiyo. Kwa hiyo tuwe watafutaji sana. Sisi wanaume tunaambiwa tuwe watafutaji. Tuwe watafutaji.
Tuwe watafutaji wa wanawake wenye dini, sio wenye viuno vikubwa, makalio makubwa. Kwanza lazima tuitafute baraka ya ndoa mwanamke kuwa na dini. Akitafutwa mwanamke aliyokuwa na dini, basi vizuri sana tutaweza kufanikiwa. Lazima itapatikana. Tarbaki ya daka, basi lazima mikono itabarikiwa. Mikono itabarikiwa, na tutaona mikono kubarikiwa inakuwaje mpaka inafika mikono inabarikiwa kwa kutafutwa mwanamke mwenye dini. Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa arbaa. Aya hii wallahi inaleta kero kwa wale ambao wanawake ambao hawana sehemu ambayo inozungumzwa. Wenye baraka inopatikana katika ndoa. Ndio maana inapofikia muda mtu anapooa husema mie na hama, mie bora nife toka bwana huyu kuoa. Na hapa tutatizama tatizo gani hapa, nini tatizo linalopelekea hapa, bora nife mie, bora njiue. Ishafika muda kuna mwanamke kwa kusikia mumewe kaoa anasema bora ende jahannamu yeye. Mie bora uko kama jahannamu na nende, lakini kwa mume wangu kuoa mimi siko radhi. Na mwingine unamsikia sana sema mimi bora mimi nijue mume wangu ana mwanamke kuliko kuwa na ndoa nyingine. Yamekuwa mambo kinyume na Mwenyezi Mungu ameumba wanawake kuwa ni wengi. Wanawake ni wengi. Wanaume wamekuwa kidogo ili waweze kujitosheleza na wanawake hao. Bado wanawake wanajiona wameonewa. Na leo ndo nilipoizungumza aya hii, kila mmoja amenywea. Wanahisi kama ugaidi. Tena pamoja si nyinyi tu wanawake, basi na wanaume wanaichukia baadhi yao aya hii. Si wanaume tu peke yao, mpaka dola. Ukifanya kazi unaambiwa tunomjua sisi mke wako ni huyu mmoja tu, wengine waacha. Upewe madaraka leo hawakubali wake wawili. Mke mmoja ndo ataitwa mama muheshimiwa fulani. Walobakia wanaambiwa tunawajua, lakini watakuwa hawana sauti. Hawana sauti ya kusema redioni wala wapi. Mmoja ndo atakuwa yeye ndo anajimwaga huyo. Wa kwenda kwenye mihadhara, siji kwenye sehemu mbalimbali, huyo ndo anajulikana kwamba huyu ndo mke wa muheshimiwa. Na pengine huyo ndo atopewa gari na vingora vende. Wengine hawa tena kina kamchape wenzangu mie. Na hususani mtu wenye darasa la 8 umeolewa na mheshimiwa, atatizamwa nani yuko form 4. Angalau anaweza kwenda kwenye hadhara ya watu akazungumza. Wewe uliolewa tu kwa kupenya penya tu, mtu ndo anaona na huyu mke wangu. Basi itakuwa yule mheshimiwa hata nafasi ya kuja kwako pia haipo. Itakuwa ni kupenya penya, lakini mke mkuu anojulikana ni mmoja. Napeleleza hii. Na hizi ni njama za makafiri. Kwa sababu sisi kama tutakuwa tuko wengi au tunatakiwa tuwe wengi, lazima kizazi kiwe kingi. Na ndio maana ikaekewa mwanamke aolewe na mume mmoja. Na atokezee mume aengeze mwanamke mwingine, atokezee mume aengeze mwanamke mwingine. Mwanamke iwe pale pale mume wao ni mmoja, ama wanawake wao mume wao awe huyo mmoja. Na wao waridhie, kuridhia kwa ukule ni taa kwa Mwenyezi Mungu. Kuridhia we kwa mume kuoa mke mwingine unaonyesha we mwanamke ni mtiifu kwa Mungu. Sasa sijui inakuwaje mume anaoa we unatimua. Ina maana wewe ni muashi. Tutasema hivyo hivyo. Ina maana mwanamke wewe ni muashi. Unamuashi Mungu. Japo kama unaswali, unafunga, umekwenda hija. Maana ndio yenu hayo. Mtu anaweza kwenda hija. Wallahi mume akaoa akatimua. Tena kenda tena na nyenye mnajile kujishangaza wakati mwingine. Maana likitokea humuona mwenzio mpumbavu. Na kweli kwa wakati huo midamu kaharibu mpumbavu, hapana sababu ya kuondoka kwa kuwa mume kaoa. Tena ndo mnaanza kumsema, nashangaa tena kenda maka juzi vo. Wallahi mtu ana vitu huko yule. Kamkimbia akafanywa nini? Hajafanya lalati. Kumbe na yeye hakai muongo.
asijitie mawaidha, na yeye ndo hayo, na yeye ndo huyo ashadu ndo wa mwanzo na yeye au ndo mbaya zaidi. Hii ndo hali ndo inavyokwenda, lakini watu hujide kulaumiana. Manake hakuna manake. Lazima leo tuwekane sawa kwa hili. Mawaidha siku zote yanatolewa na mashekhe wazuri, alimu kwelikweli, wanafundisha maadili, lakini bado. Na leo tunachombeza zaidi hapa hili suala la kwamba mume ameoa mwanamke anatimua, tunasema kabisa mwanamke huyu ni muasi, amemuasi Mwenyezi Mungu. Hata kama anavaa hijabu, hata kama ana madarasa 100, hata kama ana elimu ya kweli kweli, lakini ikiwa kama mume ni mwadilifu, mwanamke huyu huu tunasema si wivu kwa wewe mwanamke, wewe ama wanawake baadhi yenu, huu haujawa wivu. Huu sio wivu unakubalika, bali hii ni hasadi. Ujue kwamba mwanamke wewe una hasadi. Tena ukanipenda mimi mzungumzaji, usinipende ukanitoa kasoro, mimi mwanadamu eti. Lakini nazungumza ya Mungu. Wewe ukachukia maana mwingine, mimi nilijua. Wewe unajua kuliko Mungu. Haya nayasema hivi basi wengine yanawakereketa, yanawauma, yanawachukiza, hawayapendi. Ndoa za wanawake ambao mume kigogo, mume amekubali kufata uadilifu, anaoa mpaka wake wanne, wengi wao huwa hawakai. Ndio maana wajane wanakuwa wengi. Tizama sasa bakora yake inakuwaje. Bakora mimi naia yalele akataa huko, sasa ndo nayapata. Ebe jamani, baada gani hala unayoe kwa sababu hutaki kumfahamu Mungu. Kwa hivyo bado Mwenyezi Mungu anakupitisha kwenye darasa, bado Mwenyezi Mungu anakupeleka kwenye darasa. Sasa kwa nini wanawake wanakuwa na ghadhabu sana, wanachukia wanzao wanawake, baadhi yao zimeshakuwa mbaya? Basi pale mwanamume anatakiwa amliwaze mwanamke huyo, anatakiwa mliwaze. Lakini kama atakubali maliwazo, maana kuna wengine pamoja na maliwazo hayo anakwambia we sema, ukishasema mimi natafuta gari ije chukua vyombo nitoke. Naona huyo, maana anakuwa na kibri, anakuwa na kedi na jeuri na ufisadi ndani yake. Jamani farudu ila Allah wa rasuli, turejeeni kwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliyofanya haya anaweza kurejea kwa Mwenyezi Mungu na Mungu akamsamehe, lakini anoendelea basi ajue kwamba anafanya jambo baya sana na anachupa mipaka ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Turejee haraka, si wanawake tu peke yao, kwa sababu ni suala la mashirikiano, nalo ni ibada, nayo ndoa vile vile. Halafu lazima na wanaume wenye kuoa na wao wahakikishe wanapooa wasianze yale maneno ya kutupatupa yale. Baada ya maliwazo anambia nini wewe? Unafikiri mimi sitafute chuma chingine? Miguu yote ya kushoto mimi nikakae na wewe tu. Tizama vile nenda uko wewe. Unakijua nini wewe? Huna mpango, nipishe mimi na kwenda kula vizuri vyangu sasa. Vinono. Oho, anapiga mlango huo safari mtu. Mwanamke pale hoi anasema kumbe mambo yenyewe ndo haya, ndio maana nimekataa sioe. Anaunganisha sasa zile kesi zile na ubaya wa lile jambo, kwa sababu lile jambo alikuwa hana yakini nalo na akachukia. Anasema huyo maana imekuwa kama Mungu labda kafanya ushawishi pale au vipi? Maana huyo Mungu tu tena, lakini hili jambo hala si zuri. Wewe unijua wewe kama si zuri. Alafu Mungu aseme zuri, wewe useme huyo Mungu tu, lakini jambo wala si zuri wala halipendezi. Usihukumu jambo ambalo huna elimu nalo. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Usihukumu jambo ambalo huna elimu nalo. Chunga sana. Usihukumu suala la kwamba kuoa wake wengi
kwamba ni jambo la matatizo kuoa wake wengi ni faraja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umma huu anataka vile vile na yeye akajisifu kwamba umma wake huu, na katika kujisifu kwake anasema oaneni sana na mzaane sana, nikajisifu kwamba umma wangu umekuwa mwingi. Sasa utakuwaje umma mwingi bila watu kuongeza wake wawili watatu? Na aya imeanzia mathna wa thulatha, ikaja watatu wa arbaa, na ikafikia wanne. Akiogopa wadilifu mwanamme huyo, basi aoe mmoja. Kilicho kuweko hapo sasa ni kufunga mkaja, kina mama kuvumilia, maweza kuvumilia mambo ya uzazi. Tena Mungu akakujalieni nyie mnavumilia, lakini kuna mambo mengine mnapata mtihani. Mwanamke anaweza kuwa na watoto pacha, ndio jambo kubwa lenye kuumiza, na wakati wa kizazi akafanywa operation, lakini likaenda likamuuma jambo ambalo ala halimuumi sana, eti kwa kuwa mumewe kaoa. Umeweza kuzaa watoto pacha wewe, fanya mchezo watoto pacha. Na wallahi una operation unafanyiwa. Anafanyiwa operation mwanamke huyo, wanatolewa watoto pacha, na anaambiwa kwa muda miezi sita usifanye kazi nzito. Anakubali, hafanyi kazi nzito. Ni makubwa. Na hapo hapo mwanamke huyo alivyokuwa shujaa, akimaliza yote yale ameyasahau. Ikimalizika miezi sita, mbona anamvuta bwana makoti njoo. Tizama ushujaa mliopewa huo. Mnakwenda kushindwa na jambo ambalo la chini kabisa. Ama kweli mtu anaweza akapewa mtihani mkubwa akapasi, mdogo ukamshinda. Na sisi tunatakiwa mitihani yote anayotupa Allah subhanahu wa ta'ala tuweze kushinda. Kwa hiyo maumivu ya operation hakuyaona makubwa, anayaona maumivu ya mumewe kuoa. Ujue kwamba hayuko kwenye masuala ya dini, na amehifadhiwa ndugu yake Muislamu mwenziwe, mwanamke mwenziwe, alikuwa anazurura mabondeni, anapita, ana mume, hajulikani matamanio yake anamalizia wapi. Leo kapata yule mume, basi wallahi anasema hapa na mie nakwambia hukai ndugu yangu. Utaachwa wewe au mie? Kweli inaelekea hiyo? Kweli dini ipo hapa? Uadilifu upo hapa? Alafu mtu anasema wanaume si waadilifu. Je, wewe mwanamke unokataa kwamba mume asiengeze mke mwingine, je, uadilifu utaona wapi? Ngoja kwanza engeze, halafu muone vile anavyokwenda, halafu ndo ulalamike, nilikwambia mume wangu hutokuwa mwadilifu kwa hili. Mimi nilivumilia wewe ukaoa, nikakutizama utakuwa mwadilifu. Sasa bwana wewe unateleza hapa, mwanamke wewe utakuwa umesimama kwenye haki, na maneno yako yatakuwa ya kweli, na mazungumzo yako basi Mwenyezi Mungu atakubali, na iko siku atahukumu kwa bwana yule. Lakini kwa kuanza ile anaanza tu, anaanza tu, ukisikia anaanza posa tu, tena huchimba huwa anamtizama, hajaposa huyu? Mbona akija hivi anajichekesha chekesha, hajaposa huyu? Kwa hilo wanawake mnakuwa, kwa hilo wanawake mnakuwa wachunguzi kweli kweli, mnakuwa wachunguzi kweli kweli. Hajaposa huyu? Mbona siku hizi anabadilikia? Wakati mwingine kuna kazi ngumu watu wanashughulika, mbona anza kurudi saa tano? Huyu kwa wanaume hawaaminiki hawa. Na dhana ndo zinokupelekeni pabaya. Dhana wanawake, dhana, dhana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema iyakum wa dhanna, jiepusheni na dhana. Fa inna dhanna akdhabul hadithi, hakika dhana itakupelekeeni nyinyi katika mambo ya uongo. Dhana baadhi yake mna uongo ndani ya dhana, ni maneno ya uongo. Atakuja mtu mshoga nikwambie una habari wewe? Ah, nimemwona hapo bosi. Wapi? Hapo. Na siku hizi kutwa yuko hapo. Eh? Kumbe mwenzio anatia ndogo ndogo, utoke yeye, utoke wewe aingie yeye. Na hili pia hamjaligundua hili. Ala, nakwambia. Ah, ukitahamaki umetoka, umechopoka. Umempa maneno mpaka mume anaona, ah, wacha nimpe kibali cha njia. Kibali cha njia mnakijua? Talaka.
Ukishapewa hicho wewe unaranda tu. Pakutia mafuta pia hupajui. Wewe umo tu. Kile ndo kibali cha njia. Maana ulikuwa mo ndani hutaki, ulipewa kibali cha ndani, kibali cha ndani ndoa. Ndio maana mwanamke anaambiwa akae katika nyumba yake. Wakarna fi buyuti kunna. Na kaeni katika majumba yenu. Watu wakae katika majumba yao. Watulie. Kwa hiyo ukiolewa mwanamke we, pengine umetoka kwenu, umetoka kibali, kimepatikana kibali cha kukaa ndani, umetoka nyumba nyingine, umekwenda nyumba nyingine, umetoka katika nyumba ya wazee, sasa unakwenda kwenye nyumba ya kwako mwenyewe ambayo una mumeo. Kwa hivyo umepata kibali pale. Lakini kibali kile ina maana lazima kiheshimiwe. Kibali cha kukaa ndani ya nyumba ndio maana unaambiwa lazima kibali kile umepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mume amepewa kibali kile cha kukuweza wewe kukuweka ndani ya nyumba mwanamke wewe. Kwa hiyo ukitaka kutoka lazima vile vile uombe kibali cha nje. Nataka kutoka nje sasa mume wangu, akupe kibali mume, toka. Na uma umo ndani, pamoja na kwamba ni kwako, kuna kibali vile vile unataka kufanya jambo, lazima uombe kibali kwa mkuu wa maeneo, ndo mume. Mume wangu nataka, mpaka maswala ya kiibada wakati mwingine, nataka kuswali swala za sunna vipi? Mpaka kitoke kibali. Mume andike kibali, swali. Haya yote ni mazingatio kwamba nyinyi mnaonyeshwa taa. Wanawake mnafundishwa taa kwa wingi kabisa, kwa sababu mnakuwa mko mbali na taa. Si kama wanaume na sisi hatufundishwi, lakini nyinyi mna njia nyingi za kufundishwa taa. Ndio maana mkaambiwa pepo yenu nyie, kama mtayafanya mambo machache tu, nyinyi peponi mnaenda. Swala tano ukiswali tayari, eh? Ukihifadhi mwili wako sawa, eh? Ukifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, mambo kama hayo, eh? Utaona kama mepesi, eh? Ukamtii mumeo. Haya. Basi hayo tu, kwa hayo tu utaingia peponi mwanamke wewe, kwa mlango unaoutaka. Utachagua, sasa mimi nataka mlango fulani. Lakini tizama hapo, swala tano hizi ataswali. Ramadhani atafunga. Mwili wake tunasema anaweza kujihifadhi. Lakini kumtii mumewe ngondo. Hapa ndo atakapofeli hapa. Kwenye kumtii mume hapa. Na katika kumtii mume, moja wapo kumsikia mume, anataka kuongeza mke wa pili, wewe ukawa umetulia, huna vurugu, ndo kumtii mume huko. Sio kwa kuomba tunakwenda mjini, haya nenda. Nakwenda kwa shangazi, haya nenda. Na huko pia unakosea. Kwa sababu nakwenda kwa shangazi atapita na mpaka kwa Asha. Nakwenda kwa shangazi anatiririka. Shangazi yake yuko Jang'ombe, basi anakuja kutikana yuko wapi? Yuko mpaka sehemu ya shamba moja inaitwa Maungani. Akiulizwa asema, "Niliona niende na Maungani kabisa, maana ndio nimeona nafasi." Nafasi kibali uliomba mpaka wapi? Kibali uliomba mpaka wapi? Unakwenda Jang'ombe, Maungani kumekuhusu nini? Alikuja shoga yangu mpenzi akanchukua. Ala, shoga yako mpenzi kakuchukua, na toa ya Mungu pia kaichukua. Heshima kumwogopa Mungu tena haipo. Kwa kuwa kaja shoga yako mpenzi, ina maana shoga yako unampenda kuliko Mungu, eh? Ndio. Shoga yako unampenda kuliko Mungu? Mwambie mimi na mume wangu, nimeondoka, nimeaga na kwenda Jang'ombe. Tena mwisho wa masaa fulani, mimi hapa hunitowi. Narudi zangu Jang'ombe. Hata anakuja mama yako mzazi, "Mwanangu vipi? Naona leo tumekutana hapa kwetu leo." Eh. Naona upo kwa dada yako. Na mimi ndo niko hapa hapa. Eh, sasa vipi? Eh. Basi nitakukuchukua twende mjini madukani. Mwambie mama, nashukuru kwa hilo ulilonieleza. Kwa hivyo sitoweza kwenda mjini madukani kwa sababu mume wangu nimemwambia mwisho hapa Jang'ombe. Akaja akankuta huko madukani. Au nikapata ajali je huko madukani mjini? Itakuwaje? Hilo hamfikirii wanawake. Hilo kabisa mmejiziba kabisa. Hampo kabisa. Njoo upate ajali wewe, ruhusa ya njia huna. Ule kwenda Jang'ombe uje upate ajali, uonekane ushalazwa Mnazi Mmoja. Ajali imetokezea wapi? Shangani. Wewe umeaga unakwenda Jang'ombe. Utizame Mungu anazidi kukutia ile maradhi zaidi, ile ajali itakuuma zaidi.
Kama ilikuwa ajali ile utiwe POP sijui utakatwa mguu kabisa na adhabu imomomo. Ukatwa mguu kabisa. Hala vizenge, eh, mabala gani ya maaccidenti? Maaccidenti haya sijui likuwaje. Mabala haya menikuta. Ya mekukuta, dhalika bima kadama teidikum. Mwenyezi Mungu anasema, haya ndio wale ambayo mliwatanguliza kwa mikono yenu. Wa anna Allah laisa bidhallami lilabide. Na Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuwadhulumu waja. Kwa hivyo si kila jambo linalotokea ukasema labda limetokana na Mungu tu. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu hupitisha adhabu humu kwa sababu ya makosa yetu, akatutia mitihani, misukosuko, ikawa ni sehemu ya adhabu kwa ajili ya yale madhambi yetu tuliyofanya. Kwa hiyo tuangalie vizuri hapa mwanamke we, unapotoka ndani ya nyumba hakikisha umepata kibali. Na mambo baadhi yake mle mle ya ndani mengine lazima uyajue. Hili la kuomba ruhusa, hili nifanye tu, halina matatizo. Humo ndani, hili naomba ruhusa. Uweze kusema kwamba mume wangu anakuja shoga yangu kunisuka, awe anakuja hapa kunisuka. Husemi bwana anakuja tu anamkuta mtu anamsuka mtu, anaingia ndani pia yule mwanamke anaweza kuambia mume wangu kishakuja, babu nimalize wewe. Nimalize hebu nisuke huko mimi. Asikushughulishe huyo. Maana kama asikushughulishe huyo wewe. Kashaishiwa au vipi? Asikuhangaishe unsuke mie huko wewe. Anamsuka mpaka anamaliza, mume anatoka. Kumbe mume kashakasirika. Mwanamke hajui kasiriko la mume. Wewe mwanamke gani wewe, unafanya dini vipi anapokasirika mumeo usijue? Na unaambiwa mwanamke mwema anapokasirika mumeo anamjua, anapocheka mumeo anamjua. Yeye wewe mwanamke wewe unamfanyia vituko mpaka mume anakasirika. Mbaki tena na yule bwana alhamdulillah. Si wa kuaga aga sana, lakini alhamdulillah unaweza kumkuta mwanamume si kama natetea, lakini mwanamume mara nyingi sana hutaka ajulikane wapi yupo. Mke wangu natoka. Akija mtu kuniuliza nipo pala fulani. Tena wewe ndio unasukwa pale unasema, "Haya nenda." Unaona kama karidhika yule, kumbe na yeye kashakuwa na donge. Kwa nini anidharau kiasi namna ile? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta mtihani. Kila muda shoga yako anakuja kukusuka. Kila muda anaona shoga yako anakuja kusuka. Tena anakusuka uzuri mpaka ule bwana anaona, kumbe yule mwanamke anajua kusuka . Basi yule lazima awe mke wangu yule. Mnatakuja kugombana sasa na shoga yako. Akili zako zitakuja kutaka kugombana na shoga yako. Kumbe haya ni yale uliyoyachuma wewe mwenyewe. Ulifanya dharau mpaka mume akajua hichi ndio chuma, huyu hana lake jambo. Ba mkubwa anajitia koti lile bwa. Akijitia nalo koti tayari wewe ushakasirika, umevimba huyu. Ilikuwaje? Shoga yangu. Uso haya wewe, usijijua uso haya nani? Alikuwa hana haya nani? Wewe ulimdharau mumeo. Ukamthamini shoga yako, Mwenyezi Mungu kampa ilhamu mume, akampa faraja mume, amuoe shoga yako. Ili uwe naye karibu zaidi, unaruna nini tena? Na sasa hivi kishakuwa si wakuja na kurudi, atakuepo hapo ukimtaka katu wote mke mwenzio eti. Nikumueleza tu mume wangu niitie mke mwenzangu, huyo unamwona anakuja. Tena utasukwa hata bure. Bure unasukwa. Tena visa vya nini? Unasukwa bure bure. Tena kitu gani? Unakuja juu, unakuja juu nini? Na umepunguziwa bei. Dezo hiyo iko nyumbani. Tumia neema hiyo. Sijui ilikuwaje. Na ana macho. Unakwambia shoga yangu ana macho mabaya. Ana macho mabaya nani wewe? Acha kuleta mambo ya design wewe. Ana macho mazuri. Mtu kulitambua jema jicho baya. Ungeambiwa anazini naye, pale ungesema huyu mkorofi. Ahame. Sasa hutaki kusema kwamba mume wangu anakuja shoga yangu mimi kunisuka, na hivi ndio unavyotakiwa useme mume wangu atakuwa anakuja shoga yangu kunisuka, unasemaje? Hata kama dada yako anakuja dada yangu kunisuka, unasemaje? Asije. Basi na maana asije. Tena asije dada yangu, tumezaliwa pamoja, siji tumbo moja, mimi na yeye macho yetu yanafanana. Ndio iwe nini? Ndio iwe nini?
ndio ishakuwa kigezo. Fata toa ya mume. Hapa kwenye kumtii mume hapa ndo pana kazi. Hapa kwenye toa ya mume ndo pana kazi. Mwanamke kuswali ataswali, kufunga atafunga, hifadhi ya mwili wake anaweza akajihifadhi, ilmu akenda darasani akasoma, toa ya mume mtihani. Nasema hivyo. Na wengi hufeli hapa. Na ndo maana unapoona mwanamke amume anapoongeza mke mwingine, yeye huja juu kwa sababu pamekosekana na toa ya mume. Unaweza ukamkuta mwanamke amehifadhi hadithi vizuri, amehifadhi aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini linapokuja hili anasema leo pataruka kivumbi hapa. Pataruka kivumbi. Sasa hapa ndiyo gagaziko na ndiyo mchanganyiko wa mambo. Kwa hivyo ndoa nyingi zinakuwa zinashindwa kupata kudumu. Kwa sababu ya shari kama hizi. Sasa tujue kwamba atakayeweza kuvumilia, mwanamke yoyote atakayeweza kuvumilia. Nalizungumza kwa hili kwa sababu hili ndio linosababisha wanawake wengi wasikae. Yapo mengi ambayo wanawake anasababisha ndoa kuvunjika, lakini leo lengo letu kuzungumzia hayapo mengi, lakini hili ndio linochukua population kubwa. Ndio linochukua mtandao mkubwa. Wanawake wengi wanaachwa pale mume anapoamua hivi sasa naongeza mke mwingine. Ama wanaume wengi tunawaacha wake zetu pale tunapoamua sasa kuongeza wake wengine. Basi wanawake wengine tunawaacha, na wapo wanaume wenye kukosea. Anapoongeza mke mwingine, yule mwingine huasie. Hapo wanawake utasikia hapo kapatia. Uko kote uko kimya. Watende hapo kapatia. Maana ndo wanapopataka hapo. Hapo kapatia, hiyo kweli. Hiyo mimi nayaona hata mie. Lakini kwenda kule kote kule kimya. Anagugumia ndani kwa ndani. Hasemi kama kweli, lakini hapa hapo kweli. Ninajira hapo hapo anza mawaidha akamalizika, wengine wakawa wanatoa mawaidha pale pale. Babu kweli na mimi na jirani yangu kafanywa hivyo hivyo anavyosema. Lakini turejee kwamba wapo wanaume wanayefanya hayo. Wanapooa wake wengine, wengine wanawadharau. Hawapitii, hawajali wala hawajui. Tunasema huu ndo wewe ambao ulikuwa si uadilifu. Huku ndo kuchupa mipaka. Aolewe mwanamke kwa dini na mume vile vile anapooa, basi aoe kwa sababu ya dini, na yeye vile vile mwanamume anachaguliwa na yeye, pamoja na kwamba mwanamke anachaguliwa, ama sisi wanaume tunawachagua wanawake, na mwanamume naye anachaguliwa. Wakati wa kumchagua mume ni wakati gani? Mwanamke unayo haki ya kumchagua mume pale anapokuja kukuposa wewe. Una haki ya kumuona, kumjua dini yake, tabia yake. Ukiingia hapa huna nguvu tena. Hapa ndio ilipo habari zako zote na ndoa yako ilipo hapa. Na kukataa kwako pako hapa. Ukikubali ukiolewa una tena kukataa mwanamke wewe, amri yote kwa mume. Matokezo yake mahakamani mtapambana. Mtapambana mahakamani. Pale ndo ilipo fursa yako. Mwanamke ndani ya ndoa fursa yake. Kabla hajaingia ndani ya ndoa ndo ilipo fursa yake. Na fursa yake akiwemo ndani ya ndoa, jambo ambalo Mungu kaamrisha mume halitaki, hii fursa yako vile vile unaweza ukaitumia. Hataki wewe usome eti kwa kuwa yeye mume. Kwa hivyo hapa unayo fursa ya kutoka na kwenda kutafuta ilmu. Hapa fursa unayo. Tunasema wanaume wenye kuwabana wanawake wasisome. Fursa hapa wanayo. Lakini usijidai unaenda kusoma, kumbe unakwenda na mengine. Hapa nafasi unayo. Wewe usome. Akileta purukushani mwambie nisomeshe. Nisomeshe. Huwezi mie bwana natoka. Kwa hili natoka. Hapa fursa yako, kwa sababu hapa tayari ishaingia ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe utafute ilmu, ama sisi wanaume tuwape ilmu, wanawake tuwapelekee ilmu.
Kwa sababu wao ndo ambao wanaendeleza kizazi. Kizazi kinatakiwa kiwe katika hali ya dini. Mwanamke dini hajui, kizazi kitapotoka. Kizazi kitapotoka. Na sio lengo kwamba kizazi kipotoke, lazima kinatakiwa kizazi kielimike, kiwe na heshima, kiwe na adabu. Na wanawake ndo wanokaa muda mrefu na watoto. Wanawake ndo wanokaa muda mrefu na watoto. Sisi wanaume tuko mahangaikoni, wakati mwingine tumekwenda kila pahala. Nyinyi ndio ambao waelezi zaidi wa watoto. Sisi ni wasimamizi. Kakosea adabu, kakushinda mtoto. Maana wakati mwingine ndo watoto wa siku hizi unamueleza anakuambia wewe mama nini, mara kakupiga chenga kakimbia kenda mbio. Lakini na wewe mwanamke, wewe madhubuti, ngojea aje babako. Mwanamke yote ukimwona madhubuti anakuwa yuko katika hali hii, umadhubuti wake. Mtoto kakosea kamshinda, anambia ngojea aje babako, labda asije babako leo. Na wallahi akija hafichi uovu wa yule mtoto. Akija mwangu mnazungumza amekwisha umemaliza mwangu. Pamoja na hayo lakini kuna hili kwa fulani. Inapelekwa taarifa. Inapelekwa taarifa kwamba mpaka hivi sasa kuna hili na hili kwa ajili ya huyu mtoto ananikosea adabu. Namna hii ipatikane taarifa kwamba huyu mtoto ananikosea adabu. Lakini leo baadhi ya wanawake huficha matendo maovu ya watoto wao, wawe wa kike, wawe wa kiume, wanashirikiana nao. Eti mtoto anauma, shida nimepata mie, aje hapa mpige tu, sijui nani na nini. Ah, haiwezekani. Na akipigwa unamwona anaingia kati na yeye. Bora unipige mie, nipige mpaka nife, lakini huyu hujampiga. Sura baba yangu huyu. Ala, ndio iweje? Nipige unimalize. Huyu hujampiga bado. Kwani umemzaa wewe? Na wewe umesikia toka lini mwanamume akazaa? Mgonjwa ni? Tunasema hivyo. Tufanye nini tena kuna pahala pengine lazima utie vikorombwezo. Umemzaa wewe, na wewe toka lini ukasikia kwamba mwanamume amezaa? Hakumzaa yeye kweli. Lakini mlishirikiana. Mlishirikiana. Ndio. Kwani unafikiri pipi itakuwa tamu kama mtu hana mate? Umekaa mdomo, umekauka hivyo. Lakini unapua pipi, si itakuwa kama jiwe tu. Lakini sukari ilokuwemo mle ili uione tamu ile pipi, utokajiwa mate, mshirikiane. Kuwe pipi metiwa sukari, na yule anakula pipi awe na mate. Tumswalieni Bwana Mtume. Ndio unamwona mtu anajibu mgunyo wa mgunyo. Na tamu. Tuko pamoja. Kwa hiyo tuangalie kinamna gani leo ndoa tutaweza kuzirejesha ambazo watu wameoa wake wengi. Sije mkasema kaambiwa ninasemea. Nimeambiwa na Allah. Japo kama wanaambiwa ni mitume wanaoletiwa wahai, lakini si wanadamu wakati mwingine tunaamrishwa. Unataka vipi mwanadamu aamrishwe? Si tumeona aya. Kwa hivyo aya imetuambia, na aya ni maneno hayo ambayo yanatoka kwa Allah. Kwa hivyo fanki umatoba lakum minanisai mathna wa thulatha wa rubaa. Tumeambiwa. Tena natakani. Lakini tatizo hapa mpaka tuhakikishe kwamba hizi ndoa zinaweza kudumu na watu wanaweza kukaa na wake wanne. Si lazima wako wanaume hawawezi wake wanne. Kuna mwanamume anaweza mke mmoja, kuna mwanamume anaweza wake wawili, kuna mwanamume anaweza watatu tu basi, kuna mwanamume anaweza mpaka wanne. Lakini sasa kwa dharura basi anaweza wake wawili, bila shaka mpaka watatu anawaweza. Na atakayeweza wake watatu mpaka wanne anaweza akaweza. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema, na kama mtashukuru tutakuzidishieni. Kama mtashukuru tutazidishiwa. Na katika shukurani moja wapo, katika shukurani kulifanya lile jambo la Mwenyezi Mungu alivyolitaka ukalifanya, ni moja katika nafasi ya shukurani. Na kuna mambo mtu akiyafanya anaongezewa. Sasa je, tuwafanye nini wale ambao wameshakurupuka kwa waume zao, wengine mpaka leo hawajapewa talaka? Kwa kusikia mtu tukaoa kaisha kimbia eti kwa sababu ukoo wake una pesa. Yuko kwa kaka yake,
au kwa mjomba wake katulia anasema niko kwa tu nimetulia na yule mjomba itika kakaa naye pale au yule kaka kakaa naye pale asikubabaishe bwana maisha haya magumu anaenda ongeza wake tu pakukaa hana kwani alioa huyu amweke wapi yua mwembe hebu tutafuteni mtu gani alioa hapa akamweka mkewe maskani yupo akaoa mke akae kwa maskani na mpaka sisi tukaja tukashuhudia ama wewe mke unakwenda kumweka maskani hapa ndo anapolala tukawakuta watu wako maskani na vitanda vyao na wakaona wanamaliza habari zao hizo huyo unamwoa utamweka wapi nisa kwambia eh nitamweka juu hapa kwani wewe wako ulomuoa umemweka wapi na hao wengine walioana wakaoana mpaka wakazana waona kaa wapi ni mambo ambayo ya kuyajali sana tuangalie shari ambazo wanawake zinowapelekea zaidi kuvunja ndoa hizo hapa tutakamata hapa kuvunja ndoa hizo na shari kubwa inaonekana inatokana kwa wanawake na wanaume wapo ambao si waadilifu wapo lakini shari kubwa hutokana kwa wanawake kwa kutokana na ile kujiona kwao na kedi na kuona kwamba mie mbona mie mweupe kenda wa mwanamke mweusi au mbona mie mfupi na hii pia mnayo hii kenda kumuoa mwanamke mrefu ina maana bwana anataka wanawake warefu basi na akae naye wewe mrefu mnafanya kama kususa na kusukumia mnamsukumia nani sema na nafsi yako mwambie hapa siondoki wewe nafsi unaniambia vipi Nikimbie sasa ikimbie siondoki nitaka hapa. Pale ndio utakuwa mwanamke wewe uko madhubuti umemtii Mwenyezi Mungu. Tena toa zako zitakuwa mbili. Umemtii Mwenyezi Mungu alafu umemtii na mumeo. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umemtii. Padogo hapo hujafanya ibada tu wewe. Hujajaliwa tu wewe. Alafu sasa mimi na madudu, una madudu madhambi hayo. Wengine usingizia madudu na majini ndio maana mkimbia mume wangu. Muongo na uchoyo unao peke yake inatosha kwamba hilo ni jini. Upendi unapenda upende ukae peke yako tu wewe. Uko peponi hakuna pepo ya mume wa peke yako. Mume mmoja daraja ya chini atakuwa na wanawake 72. Kama unakimbia huku wenzio watatu wanne huko utakwenda komoka huko. Hakomolewe mtu lakini wewe uchoyo wako nadhani utamalizia huko. Utakuwa huna tena uchoyo unabaki nikataa bure kule nikataa yale na kuja huku nakuta kuliko ya utajisuta mwenyewe na watu wa peponi wanakuwa si hivyo basi ukijiona hivyo na safari ya pepo haipo hapo ukijiona hivyo kwamba wewe bado una mashaka na safari ya pepo haipo sasa ili uwe makini utulie na wakati mwingine mnachoyo kile kenda wa mtoto mdogo Mtoto mdogo anaolewa. Uchoyo tu wewe ukisikia yule mwanamke, mtu nilishakuhu, kenda tafuta mtoto mdogo. Wa nini si uhusudi kitu gani? Husuda wewe unaona choyo kwamba atapewa vitu vya mtoto. Tumswalie bwana mtume. Unaona huyu atakwenda kula vyombo vya mtoto mdogo aliyotulia. Tena mtoto wenyewe ukizingatia anaijua dini sasa. Atakupita weze na miaka 50 uliojichokea na ibada pia zimekuchokesha huwezi hata kutia asumini tena umetoka huko umekaa upande kama conductor ushachoka umekaa upande kama tingo wa daladala akufanya nini sasa hapo ndio unapoona wewe mambo tizama sasa mtoto anavyokuonyesha vikonombwezo akitoka kaweka asumini akitoka kaweka hivi unavimba mwaka huu mambo tuone kama atakaa asikae kwani na namridhisha mumewe tumswalieni bwana mtume na kama ni mtoto mdogo huwa anachukia naona ajabu kaacha mapenzi ya sie vijana kenda wajituzima zee lishatoka mvi kwani yeye anawa mvi anawa mke Hujui kama mwa kwenye watu wazima ndo mnambo vikorombwezo. Tumswalie bwana mtume. Mtu mzima anayajua mengi.
ametangulia anamchukua bwana anamhifadhi na huyo bwana ukizingatia na yeye ni mtoto ama bwana na yeye ni mzee lakini wanakumbana na mzee kidogo anoyaweza darasa lazima liwe kamili namna hii kama hatukua hivi hatwendi tupewe hasa vidonge vyetu ili tukae sawa na kama hatukukaa sawa basi sisi tutakuwa nyoyo zetu kama jiwe fahiya kalhijara au ashaddu qaswa hizi nyoyo zitakuwa kama jiwe au zimekuwa shishupavu zaidi kuliko mawe lazima tukipewa maneno ya Mwenyezi Mungu tutafakari innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum waumini wa kweli ni wale ambao atakapotajwa Mungu nyoyo zao hushituka na huzingatia na huweza kuyafanyia kazi wa idha tuliyat alayhim ayatu zadatuhum imana na vile vile tunapowasomea aya zetu Mwenyezi Mungu anasema wanapozisikia tu zile aya imani yao inazidi maana utekelezaji unafanywa kwa nguvu ndo maana yake wa ala rabbihim yatawakkalun na kwa mola wao ndiko wanakotegemea hakuna kwingine sasa twende uiangalie ishara ya mwanamke sasa na wakati mwingine si vibaya maana wanawake mna aibu baadhi ya aibu mnazo hakuna kiumbe aswaibwe lakini aibu zenu za kukataa khairi ajabu aibu zenu za kukataa khairi ndio maana Mwenyezi Mungu amevua aibu kwa mitume hawana aibu lakini kwa sie tena tulobakia wa kawaida sie aibu zetu tunazo lakini aibu zenu baadhi yenu wanawake za kukataa khairi anawezekana wewe mwanamke una umri wa miaka 40 kaja mtoto mashallah kijana madhubuti ana umri wa miaka 25 unamwambia wewe sawa sawa na mwanangu ala wewe mwanao utaweza kulala naye sasa mimi nakuona kama mwanangu wewe anavunja jambo la kheri anakataa posa hataki ndoa mwanamke eti sababu mwanamme ana miaka 25 yeye ana miaka 40 angalia bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ndoa ya bibi Khadija radhiallahu anha unakataa bure kutokujielewa tu wewe ni nani midamu yule si ndugu yako hamkuhusiana mpaka ikafika kwamba labda asikuoe midamu anaweza kukuoa hata kama una watoto wengine waheshimiwa uolewe wanaletwa kwa vingora ndio huyu haramu yako hawezi kukuoa huyu mwanangu mheshimiwa naona haya eba wewe unaona haya mwanao mheshimiwa usiolewe tu kwa mwanao mheshimiwa ukae ufuge madhambi tu ucheze dhambi tu na matamanio unayo matokeo yake kila siku kazi kutereka maji ya moto tu kama utafikiri labda wewe kazi yako kumwaga kojo kitandani utafikiri hivyo anatereka maji ya moto mpaka tuanze haya maji ya moto ya nini unaungisha kwa mzee fanya mchezo ni matamanio bado yanakuja hujide kujikanda kanda mshafahamu wapi pa kujikanda msiseme sana unajikanda nini na wakati wewe ulikuwa upate sheria yako upate mkanzi ambaye anajua kukanda vizuri maana mwingine seti yao yanatoka wakati mwingine ndio itakuwa hiyo inafika uzuri eti maana kuna wakati mwingine tabana mpaka kuna wakati mwingine mvumilieni anapochomoza kidogo vumilieni usijikande mwenyewe ukapeleka mguu mwenyewe ukaunyoosha mguu wako halafu katia maji moto mshanifahamu ngisema hivyo ikawa tena unaweka tambara halafu nijide ha, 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 ha. Upate